Hii si mara ya kwanza. Niseme kitu gani? Bali ni muendelezo wa vitu vizuri. Si wengine, ila ni wale wale wasambazaji mashuhuri, Chris Creation and Production. Na ungwe hii wanamleta kwenu Suga, Magari, Zungu, Chacha, Ahmed, Zulea, Beatrice na Rehema. Katika bonge la movie la kutakata lililoandikwa na mtunzi mahiri Omari Mbega. Nakuua kutokana na uzembe. Jina la movie ni Back from Hell. Utanyofoa kichwa chake na weka store. Visasi. Mauaji ya kinyama. Vilio vya uchungu. Sina budi kukiri, sistahili kusamehewa. Back from Hell ni zaidi ya filamu. Usikubali kusimuliwa, usikubali kopi. Nunua nakala halisi. Inapatikana sasa madukani kote nchi nzima.